kwa nini Kalonzo Musyoka ambaye aliwahi kuwa naibu, alimekuwa naibu wa rais, amekuwa waziri, amekuwa mbunge zaidi ya miaka 30. Na katika miaka hizo, na mimi nilimeenda paka kule kwao, Sekuru huko, kitambo, yeye hakuweka, hakuweza kwa miaka hizo zote, hata kufikisha stima katika sehemu zake. Hata barabara kule ilikuwa na shida. Ni tu baada ya serikali ilio hii na iliyopita ndio aliweza kuweka stima mpaka ifike kwake. Je, katika miaka hizo zote yeye alikuwa akitumia generator katika area yake. Na watu walikuwa wakiishi kwa giza. Barabara ni duni. Elimu kule ilikuwa duni. Maisha ya watu ni duni. Je, kati ya naibu wa rais au rais wa sasa ambaye aliweza kupeleka development katika area ya Kitui bale anatoka, na yeye ni nani astahili au amepata alama ya E? Ha? Na hata sio E peke yake. Kama ingewezekana apatiwe alama ya F. Tunataka kusimama na rais wa taifa letu la Kenya, ile mambo ambayo ameweza kupanga, maneno ya mbolea kama jamii, kama viongozi katika eneo bunge la letu la Nandi, tunasimama na president wetu Daktari William Samuel Ruto. Kama Raila atakuwa chairman wa AU 2027, it is as clean and dusted kuwa rais wa jamhuri wetu la Kenya, mula wa pili ni Daktari William Samuel Ruto. Ama